Karibu Jam TV Tanzania. Hapa unapata hadithi za kusisimua, mapenzi na burudani zisizo na mwisho. Usisahau like video ikiwa unafurahia, share na marafiki wako ili nao pia wacheke au wasome hadithi zetu. Subscribe sasa ili usikose video mpya kila siku. Jam TV Tanzania, burudani kwa kila mtu kila wakati. Episode inayofuata itakuwa ya kusisimua zaidi, yenye drama kali, siri mpya na matukio ambayo hukutarajia. Usikose kuungana nasi kwenye episode ijayo. Zawadi alimtazama Lina kwa mshangao. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Unamaanisha ulikuwa sehemu ya mpango wa kuvunja ndoa yangu? Lina alishusha kichwa huku machozi yakimtoka. Ndiyo, lakini sikujua mambo yangefika mbali hivyo. Akafungua mkoba wake na kutoa flash disk ndogo. Humu ndani kuna video na mazungumzo yote. Utaona ni nani aliyepanga kila kitu. Zawadi alichukua flash disk kwa hofu. Wakati huo huo, Amani alikuwa ameketi na Musa. Musa alisema kwa sauti ya huzuni, Sabrina hakuwa peke yake. Alikuwa akishirikiana na mtu wa karibu sana na familia yako. Amani alishtuka. Nani huyo? Kabla Musa hajajibu, simu yake iliita. Namba isiyojulikana. Alipopokea, sauti nzito ilisikika, open quote, ukijaribu kufukua yaliyopita utaisha kaburini. Hii ni onyo la mwisho, close quote. Simu ikakatwa. Musa alimwangalia Amani na kusema, hawa watu ni hatari kuliko unavyofikiri. Usiku huo, Zawadi aliunganisha flash disk kwenye kompyuta yake. Video ilianza kuchezwa. Alimwona Sabrina akizungumza na mwanaume mmoja aliyeficha uso wake. Sabrina alisema, open quote, nikiharibu ndoa hii nitapata fedha zangu kama tulivyokubaliana, close quote. Sauti ya mwanaume ikajibu, open quote, hakikisha Zawadi haolewi na Amani, hiyo ndio kazi yako, close quote. Zawadi alibaki ameduaa, lakini kabla mwanaume huyo hajaondoka kwenye video aligeuka kidogo. Uso wake ukaonekana kwa sekunde chache. Zawadi alipiga kelele, haiwezekani, kwa sababu aliyekuwa kwenye video alikuwa mtu aliyemwamini kuliko wote, baba yake mzazi. Machozi yakaanza kumtoka. Alishindwa kuamini kwa baba yake mwenyewe angehusika katika mpango wa kuvunja ndoa yake. Baba Zawadi alikaa kimya mbele ya kompyuta. Machozi yalimtoka bila kujizuia. Haiwezekani, baba hawezi kufanya hivi. Alirudia kuitazama video mara kadhaa. Kila alipoiona sura ya baba yake, moyo wake ulizidi kuumia. Asubuhi iliyofuata aliamua kwenda nyumbani kwa baba yake. Alipofika alimkuta baba yake Mzee Juma amekaa peke yake sebuleni. Baba, naomba uniambie ukweli. Mzee Juma alipoiona flash disk mkononi mwa Zawadi, uso wake ukabadilika. Umeipata wapi hiyo? Baba, niambie, kwa nini uliharibu ndoa yangu? Ukumbi ukawa kimya kwa sekunde kadhaa. Mzee Juma akashusha pumzi ndefu. Ndiyo, nilikutana na Sabrina, lakini sikutaka ndoa yako ivunjike. Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini naye? Mzee Juma akafumba macho. Nilikuwa nimetishwa. Kutishwa na nani? Mtu ambaye nilikuwa namdai fedha nyingi. Aliniambia nisiposhirikiana naye angeniangamiza mimi na familia yetu. Zawadi alibaki ameduaa. Kumbe ulikuwa ukitulinda. Mzee Juma akatikisa kichwa. Nilifanya kosa kubwa. Nilidhani ningewalinda, lakini badala yake nikaharibu maisha yako. Wakati huo huo, Amani na Musa walikuwa wakimfuatilia Sabrina. Walimwona akiingia kwenye jumba kubwa lililokuwa nje kidogo ya jiji. Walipojaribu kusogea karibu, walisikia sauti ya mwanaume ikisema, open quote, Amani na Zawadi wameanza kujua ukweli. Kabla hawatuharibia mpango wetu, hakikisheni hawafiki kesho, close quote. Amani na Musa walitazamana kwa hofu. Walitambua kwamba sasa hawakukabiliana tena na usaliti wa mapenzi pekee, bali na mtandao wa watu waliokuwa tayari kufanya chochote ili kuficha siri zao. Walipojaribu kuondoka kimya, ghafla taa kali za gari ziliwashwa nyuma yao. Sauti ikasikika, open quote, meshachelewa, wakamateni, close quote. Mtego wa usiku ulikuwa wa giza nene. Amani na Musa walikimbia kuelekea msituni baada ya kusikia amri ya kuwakamata. Wakimbieni, wasitoroke, sauti zilisikika kutoka nyuma. Walinzi watatu waliinuka na kuanza kuwafukuza. Musa alimvuta Amani mkono. Huku kuna njia ya kutokea. Walikimbia kwa nguvu huku risasi zikisikika angani. Walifanikiwa kujificha nyuma ya miamba mikubwa. Walinzi walipita bila kuwaona. Baada ya dakika chache, Musa alimgeukia Amani. Hawa watu si wahalifu wa kawaida, kuna mtu mwenye nguvu anawaongoza. Amani alikaza uso, lazima tujue huyo ni nani. Wakati huo huo, Zawadi alipokea simu kutoka kwa baba yake. Zawadi, ondoka nyumbani kwako sasa hivi, uko kwenye hatari. Kuna nini baba? Sina muda wa kueleza. Kimbia. Simu ikakatika ghafla. Mara mlango wa nyumba ya Zawadi ulianza kugongwa kwa nguvu. Gonga! Gonga! Gonga!
Kwa hofu, alizima taa zote na kujificha nyuma ya pazia. Watu wawili waliovaa mavazi meusi walivunja mlango na kuingia ndani wakitafuta kila chumba. Mmoja wao alisema kwa sauti ya chini, open quote, bosi amesema flash disk lazima ipatikane, bila hiyo siri yote itafichuka, close quote. Zawadi alishika pumzi. Flash disk ilikuwa mfukoni mwake. Alijua akigunduliwa maisha yake yangekuwa hatarini, lakini kabla wale watu hawajamfikia, dirisha la nyuma lilivunjika. Mtu mmoja aliyekuwa amevaa kofia nyeusi aliingia kwa kasi, akawazuia wale wavamizi na kupigana nao. Baada ya sekunde chache aliwashinda na kuwafanya wakimbie. Zawadi akamuuliza kwa mshangao, wewe ni nani? Yule mtu akavua kofia yake taratibu. Zawadi akapigwa na butwaa. Daniel akasema kwa sauti ya utulivu, sasa hakuna muda wa kueleza. Kama unataka kuishi, twende. Ukweli wote unaelekea kufichuliwa, lakini adui zetu wako hatua moja mbele. Wakaondoka usiku huo bila kujua kwamba mtu mmoja alikuwa akiwafuatilia kwa siri. Gari la Daniel lilipasua barabara kwa kasi huku Zawadi akitazama nyuma kwa hofu. Daniel, unaenda wapi? Aliuliza. Kuna sehemu salama, lakini kabla hatujafika lazima ujue ukweli mmoja. Ukweli gani? Daniel alinyamaza kwa sekunde chache. Mimi si mfanyabiashara tu, kwa miaka kadhaa nimekuwa nikisaidia mitandao ya utapeli wa kifedha. Nilianza kuwafuatilia Sabrina na wenzake muda mrefu kabla hujakutana na Amani. Zawadi alishanga, kumbe ulikuwa unawachunguza? Daniel akatikisa kichwa. Ndio, lakini sikuwahi kujua kwamba mpango wao ungeathiri maisha yako. Wakati huo huo, Amani na Musa walikuwa wamefika kwenye nyumba ndogo ya siri. Musa akafungua kabati la zamani na kutoa faili lililofungwa. Nililihifadhi hili kwa miaka. Amani alipolifungua aliona picha nyingi za Sabrina akiwa na wanaume mbalimbali matajiri. Pia kulikuwa na nyaraka zilizoonyesha jinsi walivyowadanganya na kuwapora mali zao. Lakini kulikuwa na karatasi moja iliyomfanya Amani ashtuke. Juu yake kulikuwa na jina, chini yake kulikuwa na maneno, lengo linalofuata, Amani. Mikono yake ilianza kutetemeka. Kumbe nilikuwa nimelengwa tangu mwanzo. Musa akajibu, ndio, lakini kuna mtu aliyebadilisha mpango wao. Gani? Kuna mtu aliyekataa kuona damu ikimwagika. Ndio maana baadhi ya ushahidi ulianza kuvuja. Mara mlango wa nyumba ukagongwa. Gonga! Gonga! Wote wakashikana macho kwa hofu. Musa akachungulia dirishani. Uso wake ukabadilika. Ni polisi, lakini kabla hawajafungua mlango waliinuliwa na sauti nyingi ndani ya nyumba. Open quote, msifungue, kuna mtu amejifanya polisi. Close quote. Amani na Musa waligeuka haraka. Walichokiona kilifanya damu yao isigande. Mbele yao alisimama Sabrina, akiwa amejeruhiwa na uso umejaa hofu. Nisaidieni, wanataka kuniua. Amani alibaki akimtazama Sabrina kwa mshangao. Dakika chache zilizopita alikuwa akimwona kama chanzo cha matatizo yote. Sasa alikuwa amesimama mlangoni, nguo zimechanika na uso umejaa hofu. Musa akamshika Amani begani. Usimwamini haraka. Sabrina akaanguka chini huku akilia. Tafadhali, naomba mnisaidie. Nimekosea, lakini sasa wanataka kuninyamazisha. Amani akauliza kwa ukali, ni akina nani? Sabrina akatazama kila upande kana kwamba anaogopa kusikilizwa. Kila kitu kilianza kama ulaghai wa fedha. Niliahidiwa pesa nyingi nikivunja ndoa yako na Zawadi, lakini baada ya mpango kufanikiwa, walitaka kuondoa kila mtu anayejua siri. Musa akamuuliza, ni nani aliyekuwa kiongozi wao? Sabrina akatikisa kichwa. Sijawahi kuona uso wake vizuri. Kila mara alikuwa akizungumza kupitia pazia au kwa simu, lakini najua sehemu ambayo huwa anakutana na watu wake. Amani na Musa wakatazamana. Huenda huu ulikuwa mwanzo wa kupata ukweli wote. Ghafla, dirisha la nyumba lilivunjika kwa kishindo. Kifaa kidogo kikaangukia sakafuni. Musa alipokiona, macho yake yakapanuka. Jilazeni chini. Sekunde chache baadaye, kifaa hicho kilitoa moshi mzito uliosambaa ya nyumba. Amani alimshika Sabrina mkono. Musa akafungua mlango wa nyuma na wote watu wakatatoroka kabla moshi haujajaa kila mahali. Walipofika nje, waliinama nyuma ya ukuta. Kwa mbali walimwona mtu aliyevaa koti jeusi akiingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Sabrina akanyoosha kidole kuelekea gari hilo. Huyo ndiye mtu anayenipeleka kwa bosi. Amani akawasha gari lao. Basi leo mchezo unaisha. Amani aliwasha gari kwa kasi, akilifuata gari jeusi lililokuwa mbele yao. Musa alikuwa amekaa siti ya mbele huku Sabrina akiwa nyuma, bado akitetemeka kwa hofu. Baada ya dakika 20, gari lile jeusi liingia kwenye jengo kubwa la zamani lililokuwa nyea jiji. Eneo hilo lilikuwa kimya, kana kwamba halikuwa na watu. Musa alisema kwa sauti ya chini, hapa ndipo kila kitu kitaamuliwa.
Wakajificha nyuma ya ukuta na kuanza kutazama. Dakika chache baadaye, magari mengine mawili yaliwasili. Wanaume waliovaa suti nyeusi walishuka na kuingia ndani ya jengo. Sabrina akamnong'oneza Amani, kiongozi wao yumo humo. Waliingia kwa tahadhari kupitia mlango wa nyuma. Ndani ya ukumbi mkubwa walimsikia mwanaume mmoja akisema, open quote, tumefanikiwa kuwagombanisha Amani na Zawadi, lakini sasa ushahidi umeanza kuvuja, lazima kila aliyebaki afutwe. Close quote. Amani alikaza ngumi kwa hasira. Musa alitoa simu yake na kuanza kurekodi mazungumzo yote, lakini ghafla sakafu ya mbao ilitoa mlio. Kra! Ukumbi ukatulia. Sauti nzito ikasikika. Nani yuko hapo? Sekunde chache baadaye walinzi kadhaa waliinuka na kuelekea walikokuwa wamejificha. Musa akasema kwa haraka, kimbieni. Wakaanza kukimbia kupitia korido ndefu za jengo hilo. Walipofika mwisho wa korido walikuta mlango wa chuma umefungwa. Hakukuwa na njia ya kutokea. Hatua za walinzi zilikuwa zikizidi kusogea, ndipo taa zote zikawashwa kwa ghafla. Kutoka juu ya ngazi, mwanaume mmoja aliyevaa suti nyeusi alianza kushuka taratibu akipiga makofi. Karibuni, nimewasubiri kwa muda mrefu. Alipofika chini, akavua miwani yake. Amani na Zawadi, aliyekuwa amefika hapo akiwa na Daniel baada ya kufuatilia ishara za simu ya Amani, walibaki wamepigwa na butwaa. Mwanaume huyo alikuwa Victor, mfanya biashara mashuhuri ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa familia zote mbili kwa miaka mingi. Akatabasamu kwa kejeli. Open quote, mnakaribia kujua ukweli, lakini swali ni je, mtoka hapa mkiwa hai? Close. Episode inayofuata itakuwa ya kusisimua zaidi, yenye drama kali, siri mpya na matukio ambayo hukutarajia. Usikose kuungana nasi kwenye episode. Jam TV Tanzania inakuletea burudani isiyo na mwisho. Like ikiwa unafurahia, share na marafiki, subscribe sasa ili usikose video mpya. Jam TV Tanzania, hadithi na burudani kwa kila mtu.